Jana tulikuwa na traffic accident along Embu Kibuku Road. Iko mtu anaitwa Moses Makumi. Moses Makumi alikuwa anaendesha gari KCJ 804W Toyota Probox akiwa anatoa mtoto yake Bonanza School, mtoto wa 4 years. Alipofika area inaitwa Katunduri, gari kazwa ikagonga calavert na mtoto wake akaumia. Alikimbizwa huko Chendri Hospital, lakini bahati mbaya huyo mtoto alifariki. So ni mtoto alikuwa 4 years, ako nursery school. Alikuwa anatoka kumchukua shule ampeleke nyumbani huko Kibuku. So hiyo accident ilifanyika jana. Mwenyewe hakuwa na majeraha na hata alikataa kulazwa hospitali, lakini akarudishwa Kibuku akiwa mzima.